Hii nguo ni kali bwana. Ah, hii ni harusi. Mimi ni moto, eh? Najua kuchagua. Ah, ya nani atanisumbua? Ya harusi. Mama mboi mtaniona huko mtanisengenya para. Mtapendwa hata na mandemu. Nguo mpya kiatu ni mpya. Hey, bro. Yaje. Fiti. Unakaje nikao umekula ma stress hapa? Shika hizo ni zako usigavie mtu. Stress ni wewe. Mbona kaa hapa nikao umekula na stress? Bana, mimi nimetoka Githurai kwa. Umetoka Githurai? Eh, bana. Eh, uko sawa mazi. Eh. Eh, hata mimi nilikuwa huko juzi. Eh. Ona nguo latest. Latest ona, ona hadi venye inafika. Hii ile ndogo. Mfuko hata umeona unaweka. Kwa hivyo siku hizi wewe na umama mko hivi? Umama kitu gani? Hii ni ngoja ona. Ona hata kofia ukivaa. Siku ya wanawake tunafaa kukusa. Hii wewe niona. Sasa unavaa nini hii bana? Wewe, hii nguo ni latest. Tumeona nguo kai wapi? Sasa uko na umama, hii ni blouse. Blouse kitu gani? Wewe unajua blouse inakuwa gana kitu. By the way, acha na hiyo. Mama boys yako na harusi. Oh, ule mama the wa mboga pale. Huu mama boys yako na harusi. Eh. Si mimi ameniarika kwa harusi. Eh, sawa. Mimi nikatafuta pesa ngapi? 10k. 10k pekee. Nikaenda kununua suti. Nimefika hapo Githurai nikapata jamaa kwa na mungaro. Hebu niangalie bro. Sina sign. Hii ni suti. Suti. Kiatu na match. Hebu salama. Salama. Hii ni suti. Kwa harusi na pesa. Unaenda kubeba supu. Unaenda kubeba supu. Eh, watu wa Githurai yake. Oi. Oh bro, hii ni apron. Kaa chini. Hii ni apron atume umeuziwa kaa suti. Bro, hii ni suti. Hii ni suti. Sasa hizi ni official. Hizi ni viatu official sasa umeuziwa, si ndio? Si huyo jamaa ameniambia mpaka nimtafutie makastoma. Makastoma? Eh. Alafu cap umeuziwa ya nini? Ni ya kukata upepo. Ameniambia ya kukata upepo. Watu lakini watu wa Githurai, watu wa Githurai. Wewe juzi bro wangu ameenda kubai sukuma Githurai. Kufika kwa nyumba, anapata ni mogoka. Uja mazi ya nilala mipata. Mazi alipata ni mogoka, sasa bro amechi umogoka. Wacha zinaze kunaisi. Wacha huyo. Kuna jirani yangu. Jirani yangu ameenda kubai hapo mena. Na waru. Mena na waru kufika kwa nyumba. Amepata kumbe ni maganda ya miwa. Unaacha kibra hiyo. Si amekuja na kitu mtaani. Alafu alikuwa amenunua unga wapi? Githurai. Kumbe ni simiti. Sisi walipika aje simiti? Acha niende nione brayo. Wewe ngoja nikwambie. Wewe utaona na kwa. Wewe huyu hata hajasikia story. Wewe